Vuta pumzi, boli tuliza, Hussein kutoka Kisiwa, na waletea Kiburi, na Abdallah Said Kizere, daraja, moja tanola, makinika. Ikiwa umeumbika, kwa uzuri ulotimu, au umetajirika, pesa nyingi tasilimu. Kiburi ukajivika, vazi lenye uhasimu. Kiburi kwa mwanadamu, si kitu chema kiburi. Mola mwenye madaraka, ndiye mwenye kurehemu. Kukupa na kukupoka, ndiye kazie karimu. Humpa anayetaka, jamii ya wanadamu. Kiburi kwa mwanadamu, si kitu chema kiburi. Waringa na heka heka, wenzio kuwa shutumu. Kwa kuziona fanaka, mola alokukirimu. Wazimu ukakushika, ukawa unafahamu. Kiburi kwa mwanadamu, si kitu chema kiburi. Kwanza ziondoe taka, dukuzo kuwa asimu. Usiipige mipaka, wazazi kuwa laumu. Zinduka ndugu zinduka, wewe sio marehemu. Kiburi kwa mwanadamu, si kitu chema kiburi. Kiburi ni mbaya shuka, kuivaa ni haramu. Yapendeza kukumbuka, msemo wenye kudumu. Mpanda ngazi hushuka, alacho kikawa sumu. Kiburi kwa mwanadamu, si kitu chema kiburi. Na mwanadamu yataka, bongo lake kuitimu. Wazee walotamka, maneno yalomuhimu. Kulo na mahuinuka, laini huwa kigumu. Kiburi kwa mwanadamu, si kitu chema kiburi. Kituoni nimefika, nazikomesha nudhumu. Yatosha naloandika, kiburi ni jahanamu. Ashikae atashika, asoshika si lazimu. Kiburi kwa mwanadamu, si kitu chema kiburi. Tosha.